Msunde, vumbi miguuni, kifimbo mkononi, kijiji kimenyamaza. Ulipewa kiti cha enzi, ukajiuza jukwaa la hofu, unakalia damu ya yatima. Ukicheka kama sikosa, unajificha nyuma ya mizimu, mawe ya makaburi unayalika. Hatimaye baada ya miaka 5 tumekanyaga tena katika ardhi ya Zimbabwe. Yaani hichi kijiji ndugu zangu kipo vile, maendeleo hakuna. Naonye mnaonaje? Wewe kulivyopauka hivi kuna maendeleo gani huku? Ushirikina tu. Maendeleo. Si ndio kijiji chetu lakini. Lakini ngoja mimi nisome nije kwa mwenyekiti wa kijiji. Wewe, na uwe mwanga ndio unaweza kuongoza hiki kijiji. Na usome pia. Ukiwa unasomea kijiji maendeleo, umemsahau Kinyangundo wewe? Bado hata wewe umwambie. Ajui huyu. Unaamia kutupiwa makomboreti? Ngine tu yaache, sio kazi, tuondokeni tu jamani. Kweli bora tuondoke. Maana hata hivyo nimechoka na ili vumbi ukucheki kulivyo kuchafu jamani. Maana muda kadhaa kidogo majani nini ni uchafu tu. Lakini ndio kijiji chetu. Udongo, nyumba za udongo tatizo. Ila mne ule mjengo. Ameuta. Hatari kwa kweli. Miti ya miembe imenyamaza, msitu unatuangalia tu, baraza la jana, vumbi la uchochoro. Mzee Mshunde juu ya kiti cha mkwaju, anaweka mkono juu ya Biblia, mwingine kwenye kibuyu cha ngozi, anacheka pole, macho ya barafu. Anasema hivi ndivyo tunakufa sisi. Zinakufuata. Anaita wasichana majira ya magharibi kwa ushauri wa faragha ndani ya boma. Anazungusha maneno kama hewa chafu, akificha tamaa kwenye kivuli cha heshima. Anapiga mbio kwa mizimu ya kijito, akikata tamaa yetu kwenye wembe wa hofu. Mikono michafu kwenye kazi ya Mungu. Muombe kwa Mwenyezi Mungu. Mama mshukuru Mungu. Pole pole. Pole sana. Pole. Muombeeni jamani. Nimekuta mwenyekiti, mbona ghafla tu mwenyekiti? Mbona nimeona kama ni mgonjwa?
Nyamaza. Kwani ni kipi usichokijua wewe? Tena ninakupa kazi, utawapeleka shambani uhakikishe kwamba lile shamba lililobaki palizi yote imekwisha, yeye pamoja na misukule wenzake. Unanisikia? Ndio mkuu. Ina maana nini? Tena usitaki na wewe nikakukata ulimi ukaingia katika fungu kama la kwao. Funga mdomo. Mbona mapema sana? Shoka yake Kimekukuta nini mwenyekiti? Mbona mapema? Jamani mwenyekiti. Kuna mapema sana mwenyekiti. Umeshtuka nini? Nimeona mgomba kule badala ya mzee wa kijiji. Ole wako sasa. Nisikie sema ulichokiona kibaki. Tunataka kuniambia mzee wa kijiji hamjamuua. Pote. Nini? Kule kwenye msiba. Kuna nini? Yule sio mzee wa kijiji. Wai. Akia Mungu mama, yule sio marehemu. Funga mdomo. Nifunge kwa nini? Hadija, unataka kuniletea nini? Naona mgomba kule kweli. Nyamaza. Kwa nini? Usipende kuropoka maneno ovyo. Kwa nini nimeropoka? Si nimekuja Ndio nimekuambia nyamaza. Akia Mungu, nimeona mgomba pale. Funga mdomo wako. Pumbavu, funga mdomo. Mama. Wale wanaolia pale ni machizi. Mgomba. Nasema Hadija, funga mdomo. Aliyeko pale ni mzee wa kijiji. Unanisikia? Pumbavu. Funga mdomo. Mama. Nimekuambia nyamaza. Vile ni vitu vya watu, nyamaza. Msako waliolia pale wameona nini? Sio wameona mtu. Sasa huo habari ya mgomba inakujaje? Funga mdomo. Tena. Hadija, utakudhalilisha hapa msibani. Koma na mimi pumbavu wewe. Mama njoo. Tena pumbavu. Una adabu wewe. Shanzi kabisa. Safi sana. Tulimwambia aache uongozi. Sasa basi atakwenda yeye pamoja na wenzake, watakwenda kupalilia yale mashamba. Hakikisha kwamba mashamba yamekwisha. Umenisikia? Ndio kiongozi. Safi sana. Samahani mkuu, nilishaandaa damu ya watoto wachanga. Kwa ruhusa yako, nilikuwa naomba uniruhusu niweze kuwapa na wanachama wanywe.
Hey! Sikiliza nikuambie. Yupo mjukuu wa Bibi Nyangundo hapa. Naye ni mgeni katika chama chetu. Ataanza kufanya yeye hiyo kazi mpaka mhakikishe wote wamekunywa damu. Mmenisikia? Ndio kiongozi. Sawa sawa. Taire. Alafu ni ya moto kabisa. Kamata, pelekee mgeni wa kikundi chetu siku ya leo. Bibi Nyangundo, ninaona unaendelea kuigida tu hapa. Acha na wengine wapate. Nakupenda Mwanyasa hadi kifo kitutenganishe. Ah, we ni nani? Niachie! Niachie tafadhali. Sio vizuri kumshika mtu hivyo. Siogope. Unagopesha ujue. Siogope Mwanyasa. Umetokea wapi mbona ghafla hivi? Kwanza nataka unisamehe kwa sababu sijapanga kabisa kukuogopesha. Ndio unatoka nyumbani pale. Kwa nikaa niko mdogo mpaka nimefika. Kumbe ulikuwa unakuja huko. Na unajua Mwanyasa bwana. Yaani ukiacha tu urembo nao. Wewe ni mwanamke mpambanaji sana. Simona. Nishazoea hivi. Eti. Basi sawa. Niache naende nyumbani
hata upepo utatuapa. Sauti zako za kijijini zinaita jina langu jioni. Majivu ya mbangu jikoni yanaficha ndoto zetu. Nikisema sina, unacheka. Tulizaliwa tukiwa na tumaini. Mavuno yakichelewa, Alafu, eti mbona jina langu unalijua kula kwako silijui? Unajua mimi nilianza kukufuatilia muda mrefu. Kwa hiyo sasa kama nakufuatilia si lazima niwe jina nalijua jamani. Kwa nimekufuatilia nikawa nalijua jina lako, Mwanyasa. Na kwa jinsi umependeza leo. Eti. Asante sana. Nashukuru. Asante sana. Kwa hizi kuni hizi zinatosha je? Mzie masunde, vumbi miguuni, kifimbo mkononi, kijiji kimenyamaza. Ulipewa kiti cha enzi, ukageuza jukwaa la hofu, unakalia damu ya yatima. Ukicheka kama sikosa, unajificha nyuma ya mizimu. Mawe ya makaburi unayaita baraka. Unawaita wazee usiku, mnagawa roho kama karata. Ulipewa mamlaka kunyanyasa wananchi. Ndio, habari. Ndio Mzanda, ndio. Ndio. Ndio, itawezekana. Ndio. Zambagwe, kijiji kilichojaa uzamani, vumbi kwa miguu,
Jua kali juu ya mabati yaliyochoka, vijana mezani, karata na vibao, wakicheka saa, wakipoteza miaka. Kijiji cha vumbi, mioyo mizito, tunacheka juu ndani tunabeba mawe. Nguvu za kale zinatuita pole pole, lakini tumechoka kusikia tu.